Baada ya ile gharika kuu, wana wa Nuhu na wake zao wakaanza kuzaana na kuijaza nchi tena. Na kati ya uzao wao alikuweko mtu hodari aliyekuwa kiongozi wa watu na aliyekuwa mwindaji shujaa mbele za Bwana. Jina la mtu huyo ni Nimrod. Alikuwa kitukuu cha Nuhu kupitia kwa mwanawe Hamu na Kushi mwana wa Hamu. Na ufalme wa Nimrod ulianzia Babeli katika nchi ya Shinari. Wakati huo, watu wote duniani waliongea lugha moja. Ikawa watu waliposafiri safiri kwenda pande za mashariki, waliona nchi tambarale katika nchi ya Shinari, na wakakaa huko wakitaka kujijengea mji na mnara ili wajipatie jina. Kwa matofali na kiokaji chake, hebu tujenge mji mkuu. Na katika mji wetu, uwe na mnara ulio na kilele kifikacho mbinguni. Tuweze kudumu humo, ili tustanyike duniani kote. Watu walipokuwa wakiendelea kujenga, Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga. Bwana akasema, "Tazama, hao watu ni taifa moja, na lugha yao ni moja. Na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya. Wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usimi wao, ili wasisikizane maneno wao kwa wao." Basi Bwana akawatawanya watu duniani pote, na wakaacha kujenga ule mji na mnara. Kwa sababu hiyo mji huo uliitwa Babeli, kwa kuwa hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote na akawatawanya waende duniani pote. Bwana akasema, "Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao." Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote. Na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Mwanzo 11 mstari wa 6a, mstari wa 7 mpaka wa 9.